Narudishiwa, wanajichanganya hapa hivi. Beverly na mpira tena. Beverly, Beverly, namna gani? Beverly, funga bao hapa Beverly ya kwanza. Beverly anajaza mpira ndani wapi? Kichwa kinaunganika Mona Lisa, anaondosha. Bado hatari iko, anaondosha hatari. Pata bao la pili hapa. Wanapata bao la pili hapa kupitia Dolvin. Nilikuja nikaongea na wasichana wangu na nikawaambia to stick to our philosophy ambao to me leo imework vizuri sana manake mimi utokana na Bulaps. Na the moment niliwaambia tutoke na Bulaps especially first half uliona hata the first kitu kama around 6 minutes tulikuwa na almost 4 chances na kipa wao anaweza sema alisaidia manake zingepigwa hizo ine. Perhaps after we beat Vega Queens we went back and sat back. We were hoping that this might be a lighter team but perhaps there were a few lapses here and there that maybe next time we are going to look at them and be able to do something about them and next time it won't be the 8-0 but we hope the next time it will be something better.